Mnagonga sio poa. Halo mwaka huu. Baba, tali. Kwa shamba huko ndo siseme mwanangu. Hawezi nikauka ile. Hasa hata mabaya yenyewe si yamezidi, ndio maana watu wakiambao wapunguze kufanya maasi hawataki. Bakula wenyewe ndo kama hivyo, wanapigwa na jua. Lakini inatukaa sawa. Mchongo umekaza wanangu. Soko, yani shida, yani sasa hivi maji shida. Ndio hapo rumu kwenye maji yamekauka. Shida. Wenye hela, wenye maisha kwao ni rahisi mpaka sasa hivi. Sisi hapa tumeka kijiweni hapa ndo tunalia maisha magumu, lakini wenye hela wenzetu kitonga tu. Hivi kula vinaongeza nafikiria mjengo gani mpya ujenge. Kabisa yani. Wenzetu nani sasa wenye hela? Sasa najumaanisha si wale matajiri ambao wana hela, wewe matajiri wa nchi hii wajui. Adoni. Wenyewe. Wanangu vipi? Wenye hela. Sisi ambao hatuna hela ndo tunaolia hatuna. Yaani mwenye hela ndo anayelia hana hela, lakini mwenye hela yeye hata ilijua alioni. Alioni hata kidogo. Hata ilijua alioni. Wao wenyewe wanakuambia wao ni mwendo hapa tu. Wao ni hivi tu. Yaani kitonga. Wasikia natamani sana na mimi. Pambana utapata mwana. Pambana sasa. Unaweza kupambana ukafanikiwa ukapambana vile vile, unajua? Kabisa. Mungu anajua na pesa vipi. Na wachawi wenyewe mtaa huu. Utoboe ukiwa mtaa huu. Kabisa. Umefeli. Labda uame. Utame wapi? Na utajua. Kaza na maisha hata ukazia wewe yani. Sasa ukipiga hatua mbili mbele, watu wanakurudisha nyuma hatua tatu. Kabisa. Unatoboaje? Huwezi kutoboa. Si kila siku utakuwa unakaa hapa chini ya mtu unalia tu. Wacha wenyewe wataanza kufa. Jua kali. Wacha wenyewe wadogo tu sasa hivi. Inabidi tu discuss tufanye nini. Nangu bila hivyo hapa. Kabiliana nao wachawi. Mimi nawasikiliza nyie tu. Ana wachawi nao. Je, tutaishije bwana? Sasa wachawi wenyewe ni watoto. Yaani sasa hivi mchawi sio mzee. Sio mzee. Ukikalili kama zamani kwamba eti mzee ndo mchawi. Wachawi ni watoto. Kabisa kama mimi. Alafu wachawi wenyewe sasa. Yaani wachawi wenyewe sasa ni vitoto vidogo. Uchawi wenyewe ambao tunauzungumzia sisi. Uchawi wa nini ule? Kwa kama mimi nafanana na mchawi. Sasa mwanangu mchawi ana nani, ana alama. Wachawi siku hizi wengine uchawi wao ni wa maneno. Kwanza anajitaja mchawi babu. Siamini kabisa huwezi. Cha wenyewe wengine hapa tuko nao hapa. Unachojua mimi tunajiloga wenyewe. Sasa mambo kama wewe hapa tumekaa tunajadili vitu vya msingi lakini hata hayupo kwa akili. Sasa unachika nini? Mimi nakusikia nikwambie. Mimi nishakwambia yule mtoto unampenda. Na kama unampenda mwambie ukweli. Unakaa hapa kijioni unatiatia huruma, mtoto akipita hapa unaumia. Funguka. Wewe niwaambie wanangu. Siwafiche. Yule mtoto mimi namuelewa. Nampenda kwa maana mpaka nashinda kuelewa anafanyaje. Lakini kuliko kuzalilika? Kwani nikae kimya. Kuzalilika kwa nini? Sikiliza wanangu. Sawa. Yule mtoto ana kazi. Mimi najua anavongaunga gereji pale. Ngaunga mwana. Yule mtoto amesoma. Mimi nimekimbia darasa la 4. Sijui mnaelewa? Asangalia yule mtoto jinsi alivyo. Sistadua kwenda tu. Umeelewa? Leo mimi naanzaje kumsogelea. Baraka mwanangu usikie nikwambie. Unaoyaongea hiyo ni nidhamu ya uoga. Huo uoga. Elimu, sawa, pesa na mapenzi ni vitu vile ambavyo viendi pamoja. Unaweza kuwa una elimu na ukamiliki mwanamke mwenye pesa. Unaweza kuwa una pesa na ukamiliki mwanamke ambaye ni mzuri sana. Baba, jiachie kwa ule mtoto. Funguka. Ingia miguu yote mimi nakwambia. Kabisa. Sikiliza. Wacha mimi nitafute pesa. Alikusana na wanawake. Shafi. Sasa fikiri. Mimi ni mwanamke gani atakayenipenda? Na hali yangu hii. Nilipokuwa nampenda sana. Hilo alipingiki. Na alitopingika kamwe. Ndio hivyo. Cheke. Kuna mambo ya ajabu sana wewe. Cheke. Nilipokuwa nampenda sana, siwezi kupinga hilo. Hapo sasa. Hapo kwenye kumpenda sana hapo. Ndio kwenyewe. Ndio kwenyewe hapo. Usikilize moyo wako. Hapo kwenye japokuwa anampenda sana,
Ingiza miguu. Kabisa. Hiyo nangu nyinyi ndo mniponze ndio mwisho siku ndo ndoke pua sasa. Sio poa mnajua wewe mtoto? Hakuna linaloshindikana. Mwisho siku ndo ndoke pua hapo ile mnicheke kama hivi mnavyonicheka. Miguu yote babu. Miguu yote. Hizi nywele uzisuke sasa hivi umekuwa mvivu kama nini? Nitaenda. Unaziona zimeanza kukatika. Nitaenda kusuka. Lakini unazisuka mara kwa mara kila wiki unazifanyia steaming. Zinakuwa safi, zinaoshwa hizo zinang'aa. Bila. Nitaenda. Yaani hapa usinichoshe. Mbona sieleweki? Mungu anaweka hivyo, yaani hata sielewi. Hata naangaliaga sizoni za Kihindi. Ya kule Kihindi tange. Japokuwa ungo. Bako karudi wewe. Karibu mwanangu. Asante. Pole. Salama, tupole na kazi. Salama. Jambo. Mama, unasemaje mama? Tupo hapa tunasukana tu hapa. Baba mwanangu. Mwanangu napenda sana. Sawa. Nimekuja na furaha sana mke wangu. Furaha gani? Na furaha kubwa sana kuhusu mwanangu Paula. Paula mwanangu najua atakuwa mrithi wangu wa kampuni. Jinsi anavyokwenda vizuri na kampuni nimefurahi vibaya mno. Kwa hiyo furaha niliyokuwa nayo ni furaha kubwa sana. Kweli Mungu ni mwema. Ndio. Maana katubia mtoto anayejielewa. Anayejielewa sawa sawa. Yaani japo wa kike. Nanipa matumaini. Safi sana. Na hii furaha yangu haitoishia hapa. Tujiandae baadaye tutoke out. Umechelewa baba, si tushapika chakula. Tushapika chakula? Hiyo out itakuwa kesho, leo tule hapa hapa. Sawa, sio mbaya. Ngoja tuandae chakula baba. Tule kesho tulewe out na baba yako na ujisikia maana yake kama surprise. Wangu leo umelipia tuunga kumsho siku na kuona unaangusha mimi naangusha dagaa mwanangu. Au nafikiri mimi natumia mali za nani hapa mwanangu? Brother kwani una tatizo gani? Mbona sikuelewi kia? Wewe umekuja umelipia unga vipi unachukua na dagaa? Hela dagaa iko wapi? Wewe si nimekupa change. Mimi si nitoka na unga. Wewe si nimekupa change. Au unaona mwili mdogo wewe mwanangu unahisi sitakuzingua unasikia? Au unaona sitakuzingua mama wako mwili mdogo? Oya, oya, sikia mwanangu, afu issue hizi hazikuhusu wala nini. Tafadhali naomba nijue. Ujue vipi? Wewe issue inakuhusu hii? Jamani naomba live kwanza. Huyu jamaa anazingua huyu. Alafu tena usinitolee machozi mtoto wa kiume. Huyu anazingua huyu. Kaja kulipia unga, mwisho wa siku anakuja kubeba dagaa na angusha pale michozo yake yote mimi naisoma. Mwenyewe muuni vile vile. Lakini unapoelekea huko utamwitia mwizi afu. Ndio huyu mwizi, mwizi huyu. Wewe sio mwizi. Sio mwizi. Nikuongeze bao, sio mwizi. Usifanye hivyo kaka, usifanye hivyo. Kwani unadai bei gani? Jelo tulitoa mjelo wangu hapo baadaye. Wewe mwili mkubwa unataka kubeba tofali mwanangu. Kazi zote hizi. Fanya hivyo kama Alafu uje urudi tena uone. Na kupiga tairi hapa na kiberiti unawaka unateketea. Muangalie midevu hiyo. sababu unataka kuendesha bodaboda una akili hana. yangu weacha jana bwana kwa nimeshakatoa ana kumbe mwenye gele jana sijaenda sababu mwanangu jana imenyesha mvua sio poa alafu ile ilianza mida kama saa 11 asubuhi mimi naamka nijiandae sasa niondoke anaangalia nje hapa tamaniki weacha mimi jana nimelala kama nina hela sasa ile hali kiukuta yani hali ya mvua ikinyesha wakati una kitu ndani baba dunia ndio ina chungu. Mambo yanakuwa mengi, mambo yanakuwa magumu.
kama hivi. Ile ndo baraka sasa. Yaani ukisikia baraka ndo ile pale. Ewe jamaa na mambo ya ajabu sana. Kaka, nilikwambia yule bwana ndiye amekuja kunisaidia sehemu ambayo sikukaa kabisa kuitegemea. Hawezi amini. Kwa Muha pale juu hapa. Wapi? Hapa juu hapa kwa Muha hapa. Muha yule mwenye kitu chini ya mwembe. Huyo. Bwana sikio nimekwama. Nimebanwa, nikisema nimebanwa kweli. Nimetoka pale na kijela changu nikasema ngoja nikachukue huko. Sina mboga. Nikafanya ujanja wangu pale kwa Muha bwana, si akanikamata. Bwana we alikiwasha kukosa yule bwana Baraka, huenda mimi nisingekuokolewa. Ndugu yangu unajua mwanangu kweli maisha magumu. Hadi umefikia hatua kuiba? Baba nilibanwa. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi nakufahamu. Pambanaji sana. Nilibanwa baba. Sina hela, sina mishe, sina chochote. Kwa hiyo ikawaje sasa? Basi ndugu yangu Baraka akafika hapa. Kamtuliza bwana Muha, akanilipia mimi hela ya kile kitu nilichokichukua. Nilichukua dagaa bwana. Akalikilipia. Ndio pole yangu mimi na ndo nikaishi hapo. Na mimi nikaenda zangu ndo nikapona. Uwezi amini, yani uenda leo nisingekufa. Sema Baraka roho yake bwana roho sijaona. Ana roho safi sana. Yule bwana unaweza kwenda naye sehemu mkafanya kazi mkalipwa shilingi 10,000. Ile 10,000 sasa matumizi yake 5,000 anaweza kumpa mtu ambaye ana shida, au akamnunulia chakula, au akachukua shilingi 5,000 akanunua pipi nyingi akawagawia watoto. Kitu ambacho mimi kila nikiangalia nasema jamaa ana roho ya ajabu sana. Yaani vitu vingine hata mimi mwenyewe kuvifanya siwezi. Angalia msianguke watoto Sawa? Unaona? Yaani mimi naangalia nasema jamaa bwana ana roho ya ajabu sana. Kweli ndugu yangu bwana ni mtu mwenye roho ya kipekee sana. Yaani sikofiti kwa jinsi aliponitoa mimi katika ile dhahama pale. Jinsi ambavyo yule Muha alipo. Napokuambia nilipigwa. Wewe acha tu kidogo. Tungekula ubao. Sasa hivi kwenda ingekuwa ndo 40 hivi. Mashe wananipigia dua hivi. Yaani mbaya. Wewe acha tu. Ila kukosa yule bwana ndio ule tunakaa hapa tunapiga story ndugu yangu, tunapeana hili na lile kwa sababu ya yule bwana. Yule bwana ana roho ya kipekee kabisa. Sasa pale unapoona vile vitoto vitenda kusimulia nyumbani. Kesho utakuta na vitoto hivi. Vingine hivyo vinakimbilia hivi. Wape nao sasa. Mambo yake hapo. Mambo yake. Wale wapita kaenda hivi wameshachukua vitu. Wale wameenda kuita wenzao ndio wamerudi nao kwenda kuchukua vitu. Ndio. Sina swali. Sema bwana anichelewesha. Na miadi. Kwa nichukue tuondoke. Basi haina shida bana. Poa baadaye basi. Haina noma. Si tupo bwana. Baadaye njoo tutaonana juu pale. Hamna noma. Poa. Sema angalia hiyo mchezo usifanye tena hiyo. Wewe acha ndugu yangu. Ukiona mtu mzima limemfika hapa ujue ni balaa zito. Sasa tu basi. Ngoja nimalizie basi. Sasa basi msaidie nyingine kidogo. Ama bwana nyingine haya. Hapo. Anko. Wewe unataka umepewa? Umepewa? Kwa utaki tena? Usiingie tena Nani mwingine hajapewa? Hajapewa. Huyu. Kwa unataka mara mbili? Hajapewa. Sogea sasa hapo. Na wewe? Wewe mbona utafuni? Umepewa? Tuondoke. Mimi atafuni. Bye. Na hii moja nampa nani? Mimi. Nani nataka? Mimi. Nani? Sasa nataka wote ila kula mimi mwenyewe. Nampa mdogo kuliko wote. Ashika. Ana mbili. Shika. Bye. Maembe gani? Maembe 200 kwa. Ya Tanga ya? Ya Tanga.
Vipi rafiki yangu? Uko nani? Makan. Wewe dada. Samahani. Sana mtanda. Wangapi? Kama hiyo. Jambo. Itu. Bukan. Aga. Hey. Buat mana? Kau jina nani? Baraka. Haya, let's Barack Obama, asante. Unakulipa? Tayari. Bayani. Marekani. Karibu Marekani. Baadaye. Nilikuwa kusaidia kujipima nao. Amina. Furahisha peke yako majirani vizuri. Na ushapita. Shapitia vizuri. So kwa hiyo nisielewa huko mwana. Amedoke. Nilekeo. Amna mama. We. Ndio kila pitia umuone kwanza. Ndugu yangu. Leo na furaha leo wewe jamini. Baba, tushirikishane hiyo furaha. Leo nimekutana na mtoto Paula macho kwa macho. Si kanifananisha hata nashindwa kuelewa yani. Paula akufananisha wewe. Paula huyo akufananisha wewe. Nisikilize ndugu yangu. Mtoto amesha kuelewa. Kilichobaki ndugu yangu kama unamsukuma mlevi tu. Hivi unafikiri Paula anaweza kanaelewa mimi? Sister du kama lile. Mtoto wa bosi, mtoto wa tajiri. Anaelewa mimi pangu pakavu ya mchuzi? Mapenzi yachagui pesa, hali wala chochote. Mtoto kama kakuelewa tu baba. Sikiliza bwana. Sikiliza kaka. Si tuendelee kutengeneza gari tafuta riziki. Sawa, usitaki kuniingiza mkenge mimi. Baba, kama mimi nakuingiza mkenge, sawa. Mimi sina kuingiza mkenge. Sawa. Mimi sitaki stress ndugu yangu. Sitaki kuniponza bwana. Mtoto mkali kama wewe rafiki yangu.
Gundani mgonyi. We. Kwa mwenye uogopi. Basi nakuja yangu. Jambo sikia nikwambie. Shogangu, jambo gani hilo hebu niambie? Yaani kuna mkaka nimetokea kumpenda sana. Mkaka umetokea Kumpenda? Ni nani huyo? Kaka fulani tu hivi mstaarabu, anafanya kazi garage pale. Bwana Paula, wastaarabu wako wengi. Niambie basi jina lake nani? Ni mkaka fulani tu anaitwa Baraka. Baraka unamjua mimi? Baraka. Samani. Usijisikie vibaya kwa mimi kucheka. Sina maana mbaya. Sawa chikani. Nacheka kwa sababu maisha ya Baraka na maisha yako ni vitu viwili tofauti. Sikushauri uangalie maisha yako, ila nakushauri uangalie moyo wako unasemaje. Lakini wazazi wako, no, wazazi wangu kitu gani? Mimi nimempenda mimi kama mimi. Mapenzi ya angalii sio ya adhi, hapana. Mimi nimempenda na nimeridhika naye. Ndio maana nimetokea kumpenda. kazi kwako. Sasa hapo sijui nafanyaje. Unampenda ila hujui ufanye nini, si ndo manake? Sasa ngoja nikushauri. Wewe unapajua anapofanya kazi. Unatoka hapa, unaenda mpaka pale. Unamuita pembeni kidogo, unaongea naye kiutu uzima kabisa. Unaongea kwa hekima, usara, adabu, afu unaongea kwa huruma sana. Basi mtoto wa kike hata kuelewa mbona. Na wewe ulivyo mzuri hivi hawezi kuchomoa. Haya, nitajaribu. Usijali Mbona jana ulifika nyumbani saa ngapi? Jana mama kama mbovu kishenzi. Ulipofika tu baba? Nilitupa tu baby. Sasa jana mwanangu kazi zilikuwa ngumu kishenzi jana. Tuzidi uwezo baba. Wale mzee akija mwenye gari pengele. Sema akija msara wa rama huko. Sisi tukachukua advance. Advance tumekula wote bwana. Sasa tumekula wote, lakini tunachukua kwa mzee. Mimi najulikana kula kama nyinyi mkula. Nasema akija kuja ndio hivyo mzee anakuja. Bwana utapoti mzee hapa kuna gari kwa unajua. Njia inabidi ishuke ile ipande leo kabisa. Bwana mpata taifa dogo. Anaumwa. Nani? Leo anaumwa mwanangu. Pacha yako. Jamaa wangu yule. Mwanangu na mambo mengi sana yule. Akataka alivyokuwa mzima alikuwa akimwambia najikuta jeuri kama alivyo jamaa hapa Rama. Ndio hivyo. Rama sasa hivi ukimwambia yeye mjanja utasikia anaenda Tegeta mara moja. Ndio baba. Naumwa sio poa. Sasa unajua kawaida yake wewe. Ana allergy na dawa. Hapendi. Sio lishaye kunywa kafa. Kama unasikia wenzio wao. Nasikia tu. Maana anapengele mwanangu. Jumba kibao. Na yule mzee alikuwa anajifanya mjanja hivyo hivyo. Ukimwambia anasikia kama anavyoitikia Rama sasa hizi hapa. Nasikia. Mambo. Safi, samahani kwa namba Baraka.
Rama. Unaona mwanangu watu? Kokota dodo. Sina mpapai wangu. Sasa Baraka namkubali. Sema tu ni muoga. Muoga. Akimbwela pale kafeli. Maisha yenyewe ya kuchezea wewe ilichafu haya. Sasa kashangaa kile kando kitonga. Kabisa. Anakuja kunita. Ndio mtoto tumezoeana sana. Tumezoeana kutaniana. Sasa kuja. Nikajua ni utani tu. Kama nisema. Haina shida, lakini kwa shida. Mimi. Sawa. Sema ni kitu private kidogo, kwa hiyo niko naomba nisaidie baba. Sawa, haina shida. Kama kuandika. Sasa ndio na wewe. Ndio namba. Ya baadaye. Mimi nakupenda hivyo hivyo ulivyo. Trust me. Namba 19. Sawa Paula. Mimi nimekuelewa. Na kwa kweli mimi nakupenda sana. Hata kabla jana mazoea. Ila kulingana na hali yangu ilivyo, ukanaogopa. Nianze wapi kuja kukuambia? Ila naomba nikuombe kitu. Naomba usije kunyanyasa kutokana na hali yangu ilivyo. Katika vitu ambavyo wanavichukia huwa naumia sana kutoka moyoni wanaponinyanyasa, kunidharau. Na ndio maana wanajichunga sana mimi huwa sije kumdharau mtu yoyote. Nafurahi kusikia hivyo. Na utajutia uamuzi wako mwanangu. Napenda sana wewe na furaha. Sawa, amani. Vitu vingine vingi tarajia utapa. Sawa. Nimefurahi sana. Endelea na kazi babu. Sini kutoka kidogo. Naomba sikutoe angalau taa. Ndio nijisikie. Nakuja kwa nini kwa moja. Haya bwana. Baraka. Huyu Baraka na mjua mimi.
Huu kilaza naye pitaga hapa anafanya kazi gereji. Wewe mtoto wewe. Mbona kusailisha mwaka huu? Haya umempendea nini mzangu wewe? Wewe juzi tu babako katoka kusifia unaongoza vizuri kampuni, leo hii wewe ndo kamwambia utumbo wako atakubali kweli wewe? Hivi watu wanatuelewa vipi huko mtaani? Watatuangalia vipi sura zetu? Watutia aibu wewe. Samahani mama. Naomba niingilie mada hii. Nimemsikia sana mama wangu. Unachokisema huko sahihi, lakini unajua mama, mapenzi bwana, mapenzi hayana maneno. Mapenzi yaangalii mali, sijui maneno, magari, sijui pesa. Kwenye mapenzi hiyo vitu havipo. Kweli binti wako kampenda yule kijana na yeye na pesa kweli, lakini yule kijana alipokuwa na pesa, yule kijana ni mstaarabu sana. Kasoro yake ni pesa tu. Unaona una support ujinga na usema shoga yako. Unamsupport kabisa? Hapana mama yangu, lakini tunaangalia pia kama moyo wake unadai unampenda yule kaka. Kwa hiyo hata ukimforce huwezi kusaidia, utamuumiza. Unatakiwa pia uzisikilize hisia zake. Kama yeye ndo kapenda hadifusiwa, itabidi ukubaliane naye. Na yule kaka mimi namjua. Yule kaka kasoro yake ni pesa tu. Lakini yule kaka ni mstaarabu sana. Ni mtu ambaye anakubalika kila sehemu. Kwa hiyo naamini hata Paula akiwa naye ataishi naye maisha mazuri tu, wala hawezi kumtesa. Sawa, kazi kwako. Mimi nimekubali. Haya, lakini umemtaka mwenyewe yule kijana. Kwa roho yako nyeupe. Atakapokuoa ukiishi naye, sitaki kunyanyasa mtoto wako kwa sababu maskini, wewe tajiri, uanze kulingia hizo pesa zako. Ukifanya hivyo, siku nitakugeuka, nitakukana kabisa. Nitageukia upande wa yule kijana. Usije ukaniona mbaya. Naona umenielewa. Haya. Asante mama. Nimefurahi sana mama. Kwa kweli wewe ni mtu mmoja mwelewa sana. Nimefurahi kusikia hiyo. Kwa hiyo mimi nawaambia dua kwa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, kama huyo baba basi akubali. Watu tusherekee. Hongera sana. Umejitahidi. Na nyumba nzuri. Jambo zuri sana. Tafuta biashara yote ya kufanya. Sawa? Na kuahidi nitaisimamia vizuri. Na tutapata mafanikio makubwa sana. Wataweza kuamini. Sawa. Kuna wakati tunaona kama ndoto ambao nashindwa kuitafsiri sawa sawa. Na nikwambie, utajutia. Unajua, ile nikwambie tu leo. Kwanza najua unanitania. Sasa ndio najua.
Baba. Hiyo. Niko ndani mkali wewe. Unatisha. Mimi wewe unatisha. Simba yeye anataka hadi kesho. Anaenda kulipa. Ile sasa kubwa. Bora hiyo eh? Asa atapiga nani? So Messi. Atapiga Maradona. Hapa Russia. Jangan piga apa? Piga. Iya. Macam mana? Salah. Apa sekian? Sudah just mengenai apa? Kama ubi au kali tena. Isikia. Bwana. Ni kama Maradona. Joga frente. Saa sita usiku nilala. Nikwambia kitu mpenzi wangu. Sawa mke. Unajua sasa biashara inakuwa sana. Na kabla kufunga lazima nihakikishe mahesabu yote yapo vizuri. Alafu pia niandae kwa ajili ya ratiba ya kesho. Sawa kipenzi. Sasa kwa masamani nimechoka leo. Sijui itakuwaje.
ungependa. Pole. Siku. Sasa ndio majukumu. Majukumu gani unapanga? Nafahamu fika sasa biashara imekuwa sana. Sasa ndo mimi nyumbani. Kweli? Ha? Kama nyumba badilika sana. Leo kuna mzigo. Hivi, you think kama itakolea? Kuna mzigo mpya nilikuwa naupokea. Sawa. Mzigo gani Baraka, biashara hujaanza wewe? Unanielewa? Azikana leo saa 7, umeanza saa 4, saa 6, leo saa 7, next time tuende saa 10. Ikiwezekana pia asubuhi. Hizo kumbuka hizo ni Nasikia Baraka nikwambie. Haya mambo yana mwisho. Unanielewa? Haya mambo na utakuja kunikumbuka. Ndio nakwambia yana mwisho wake, afu utakuja kunikumbuka. Tafadhali. Shoga yangu, mbona umekuja? Ngoja kwa nikuja hata sijui shoga yangu. Baraka. Shoga ndo yangu Baraka. Baraka? Baraka. Baraka kafanya nini shoga yangu? Baraka siku hizi ni anarudi saa 7 usiku. Saa 9 ndo mida yake. Baraka. Makubwa. Kwa Baraka siku hizi anarudi usiku. Baraka siku hizi ni anarudi saa 7 usiku. Saa 9 ndo mida yake. Si nilikwambia shoga yangu? Hawa wanaume maskini sio shoga yangu sio. Sasa hapo kashakuzalisha wewe. Amekutelekeza huko ndani. Sasa anakula zake bata na watoto wadogo wadogo. Uko mbele kwa vipesa vyako mwenyewe. Makubwa. Mwanamke sema ana wanawake shoga yangu sio mwanamke ana wanawake. Baraka umeonge hivi. Baraka ametoka gereji kweli Baraka. Ana muda wake wa kutumia hela zako bibi huko. Ndio muda wake sasa anatumia vipesa vyako. Kipindi kile alishindwa kuyafanya kiwa maskini. Sasa anatamba saizi ana vipesa vyako. Sasa akili kichwani mwako shoga yangu. Yaani Baraka siku hizi huko. Yaani ndio. Akili kichwani mwako. Ndio mimi. Langu licho tu shoga yangu. Tatizo. Baraka anarudi sasa hivi. Shida nini? Ndio.
Nimefika majukumu yangu ya kazi sasa hivi. Baraka, yaani umefanya kazi ndio kisingizio cha kufanya stare zako na wanawake zako. That time wakati mchafu upo garage hakutafuti, sasa hivi unang'aa, unapendeza, unakula vizuri. Niache Baraka, niache. Hivi kuna ndo kunipa saa 8? Yaani ni kumekucha tayari hapa. Nafahamu customer ndio anaonyesha kuperufi chozi lako. Ni majukumu ya kazi. Unakumbuka nyuma nikwambiaje Baraka? Nakumbuka kile. Last time urudi saa ngapi? Na wewe unarudi saa ngapi? Unafika majukumu. Sikia Baraka, nikwambie, nilishakwambia utakuja ujutie hii nafasi. Sasa ndo leo. Niache Baraka. Chukua begi lako ondoka. Chukua begi lako ondoka. Naomba ondoke Baraka. Ondoka Baraka. No, naomba ondoke. Chukua begi. Nenda Baraka, nenda. Baraka, naomba uondoke Baraka. Baraka, naomba uondoke. Hao ndo wanawake kaka. Cha msingi ya kuua. Wewe mchukulia kama changamoto tu. Umenialisha sana sasa. Hebu nilikwambia. Unanitesa kwa sababu ya hali yako. Nachukia sana. Basi kaka, basi. Mchukulia kama mapito tu. Hapa utakaa, utakunywa, utakula. Na ukikaa sawa tutaenda kazini pamoja. Baraka. Kwa hivi. Napambana. Endelea kupambana kwa ajili yangu mwenyewe. Sababu maisha. Baraka, wala usijali. Weza nika hapa unaweza kumchukuza vipi? Basi bwana. Basi. Baraka. Naomba kitu kimoja. Nitakuja kuelezea mimi. Uji kabisa mimi. Usiwe wala usijali. Mimi sitamwambia mtu yote kama uko hapa kwangu. Basi.
Basi Baraka basi. Sana namna hii utaishi hivi mpaka lini? Mchukulia kama ameisha. Sawa. Jikaze mtu wa kiume. Ndio hivyo rafiki yangu. Nimefuatia biashara zote, nimekuta zimekuwa, pesa benki zipo, tunaweza kutosha na hajachukua hata nini. Baraka, nimekosea sana kumfukuza Baraka. Umekula kuchelewa. Ilikuwa tu niongeze kazi rafiki yangu. Umekosea sana kwa kweli. Kwa nini umeamua kumfanyia hivyo jamani? Sinaona rafiki yangu, tumekusaidia kupata solution. Sasa kabla hata ya kuchukua hatua yoyote, ungetakiwa kwanza unipigie hata simu jamani. Lakini anyway, ndio ishatokea sasa. Mpigie basi simu. Nimepiga simu yake hapokei. Nimepiga simu hapokei kabisa. Mpaka nimefikia hatua sasa hivi nipigie patikani. Kama nichanganyikiwa sielewi. Basi, mimi nadhani yule atakuwepo kwa Hamisi. Hebu twende kwa Hamisi, labda tutamkuta. Baraka. Baraka. Kwani sasa hivi saa ngapi? Basi twende, tutarudi baadaye. Labda wapo ni wanapofanya mlango wao.
Poa. Vipi? Safi. Samahani Hamisi. Tuna shida na Baraka. Baraka? Kwani aliaga anakuja huku? Huku mimi sijamuona. Ungempigia simu mjue yuko wapi. Sikiliza Hamisi. Kuna tatizo lilitokea kati ya Baraka na mke wake. Sasa hata kwenye simu hapatikani na hatujui alipo ni wapi. He. Poleni. Mimi nilikuwa sijui hilo. Lakini mimi sijaonana naye. Karibuni tufungue. Fungue matairi ya magari. Paula. Paula mwana. We Paula we. Baraka. Baraka si mmeo. Vipi? Tatizo nini? Makubwa. Mashindwa kuongea. Umemfanya nini mwezio? Mimi mtu mzima ujue. Mimi nakujua vizuri. Kwani leo huko kawaida kabisa. Ati wewe, hebu njoo hapa niambie. Makubwa. Joan! Joan, habe! Njoo. Hebu njoo. Hebu kaa. Rafiki yako ana tatizo gani? Rafiki yako ana shida gani Paula? Hujanielewa? Mama. Ongea, mimi nakusikiliza wewe. Paula. Da. Ni huzuni kwanza mama. Yaani nashindwa hata nikwambie. Kwa sababu ninahuzunisha pia. Paula. Paula ameachana na Baraka. Ameachana na mmewe? Wewe usimtanie. Naomba kamuite shoga yako sasa hivi. We Paula! We Paula! Mtania watoto. Hebu njoo ukae hapa. Niambie. Umemfukuzia nini mwezio? Sema. Niliyajua toka mwanzo hayo. Ndio maana nilikukanya mapema. Nilikwambia azi yako wewe na Baraka haviendani. Ndio ulichokifanya sasa. Unanielewa? Na kama kweli umemfukuza Baraka wewe,
Unamkufuru Mungu wewe. Wewe kumuonga Mungu kazaliwa katika familia ya kitajiri, unanielewa? Ninachokitaka hapa, mtafute baraka mpaka umpate mtoto wa watu, mlete hapa. Sasa hivi ninavyoongea unainuka unaenda kumtafuta baraka. Inuka sasa hivi. Naomba kumlete baraka sasa hivi. Tena usimtanie. Umesikia? Jinga mmoja. Cheers. Tunachana na baraka. What? Kwa mchai mwanangu hapa Grace hapa. Lakini napanda fresh. Na ndani kule Grace yenyewe imeisha. Labda nasegea najua. Mwanangu kuna kibarua cha kusaidia watu. Wewe mzee. Wewe kwanza kwa sana vifaa kwa watu. Mwenyezi akumbuka unavaa kazi ya watu waje kwa vifaa. Ndio hivyo sasa. Tunafanyaje? Baraka mwanangu. Niache! Niache sasa kukuona nini? Baraka. Baraka. Hebu msikilize kwanza shemeji. Baraka basi. Hebu kaa chini. Baraka niache. Baraka. Baraka naomba basi umsikilize. Baraka. Baraka. Siko kama niache lakini. Baraka usifanyie hivyo Baraka. Unakumbuka nilikwadisha nini kwa sababu? Sawa mwanangu nakumbuka lakini sio kama hivyo. Msikilize kwanza basi. Baraka, kila binadamu anakosea. Binadamu wote tuna madhaifu Baraka. Sikilize shemeji. Kimwambia nieleze sababu ambayo anafanya nifukuze kwa kanisa kanaeleza. Lakini Baraka zilishapita mwanangu. Paula! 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 Unaona sasa Paula! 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 Baraka unaona? Unachukua nakwambia mimi. Paula! Paula amka! Paula! Paula! Mpe nafasi kwanza, mpe nafasi kwanza. Paula! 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 Mpeni nafasi kwanza pate hewa. Mama! Paula. Mama! Paula! Mama, Paula ameanguka huku. Paula! Ndiyo mama kazima. Tupo hapa magereji. Mama basi njoo haraka mama. Paula! Paula. Sogeni basi kwanza hapo. Paula! Paula umefanya nini Paula? Paula! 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 Anapumua lakini. Ngoja basi. Tulia basi na wewe tulia. Sasa kulia ndo unasaidia kulia. Ah. Kaka, fanya msaidie. Bado mzima. Paula amka. Amka Paula. Wewe mtu unamwona? Dada msogea kwanza, sogea kwanza, sogea. Paula. Paula. Dada, kwani ukimshika wewe ndo unamsaidia? Paula. Kuna nini jamani? Mama. Paula. Amka. Ameshaamka Paula, amka. Jamani Paula amka. Baraka mume wangu, Mungu anisamehe.
Baraka, naomba nisamehe mume wangu, najua nimekukosea. Sikustahili kukufukuza nyumbani Baraka. Nikwambia Paula, kabla hatujaanza mahusiano yataka sawa kama kuna zalisha. Paula, kunizalisha mimi. Naomba nisamehe mume wangu. Sio kunifukuza kwako mimi kama mbwa. Naomba nisamehe mume wangu. Baraka mwanangu, naomba msamehe mwenzio, najua amekukosea. Baraka mwanangu, Nafahamu kila kitu, mimi sikuchana na Paula. Kweli nafahamu, lakini sasa hebu msikilize mama, afu msikilize na shemeji. Ili mbona ni swala dogo mnalimaliza tu. msamehe mwenzio, mrudi nyumbani mlee mtoto wenu, lakini Biashara nanifanya niwe busy mama. Ni siri. Nikitoka asubuhi kwako mpaka ndo narudi. Baraka, Chakula cha jioni cha mchana nakuja kula kwako cha jioni. nakuomba msamehe mwenzio Baraka. Najua amekosea mengi, lakini anakiri mwenzio, hawezi kurudia tena kosa. Mama, nimeteseka sana mama yangu. Nakuomba kitu kimoja tu. Baraka, tunakuomba ufanye hivyo kwa niaba ya mtoto. Mtihani midogo midogo natakiwa mvumiliane. Nakuomba mwanangu, wewe ni mwanangu tu. Kwa siku hizi ambazo nimeondoka kwako, niko nimekumisi sana. Nilimisi sana mwanangu. Tafadhali, naomba msamehe. Msamehe, rudi nyumbani mlee mtoto wenu. Baraka, mbona unakuwa hivyo mwanangu? Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa hivyo? Wewe mwanaume. Hebu msamehe aishe basi. Ndio mwanangu. Mlee mtoto wenu. Pole.